Baada ya kuwa tumefika mwisho wa upande wa kulia huku, hem tuelekea upande wa kushoto katika somo hili letu la 10. Nafikiri sasa tumeshaizoea gitaa, tutaenda kwa ukubwa zaidi, hatutaenda kama tulivyokuwa tunaenda hatua ndogo ndogo. Tutaenda kwa ukubwa zaidi, alafu nitasummarize jumla ya gitaa kwenda kwa mshiko, alafu ndio kwenye mfululizo wa masomo 10 yaliyobaki tutaanza kuingia sasa kwenye swala la solo kama solo. Hapa tulikuwa tunajifunza rhythm, na kadiri unapojifunza rhythm jaribu kuwa unatafuta nyimbo unapiga rhythm kwa mfumo huo, yani hizo kupiga kwa kufuata chords hizi. Jitahidi kufanya hivyo kwa ajili ya kujiboresha katika kuizoea gitaa na kujua kutembea gitaa vizuri. Sasa tunaenda kujifunza kuelekea kushoto, kwamba tunaendaje ili mtu aweze kutembea gitaa lote akiwa anapiga solo, anafuata misingi gani? Tuelekee kushoto tuone. Tulikuwa tumeanzia hapa, tukasema upande wake kushoto kuna. Sasa kinachofuata upande wa kushoto tena, unaruka hii fleti moja, kwenye hii inayofuata unapiga hicho hicho. Kwa hiyo unaenda hivi, sema umeruka hiki, unaenda hapa. Kinachofuata upande wa kushoto hapa ni mshiko wa M ambao kidole chake cha mwisho kinaishia hapa. Unaona tulikuwa kidole chake cha mwisho kinaishia hapa. Ikiwa nimeenda spidi sana, unaweza ukarudisha video yako ukanielewa vizuri. Usipoelewa kabisa, nitafute kwenye WhatsApp, nitakuwa nakuelekeza kwa utaratibu zaidi. Sasa upande wa kushoto tena, baada ya hapa zinafuata V2. Nafasi moja tukifika hapa inakuwa L. Niangalie tu, angalia kwa makini hizi mishiko zinavyoenda, alafu nitakuja nikuhusianishe na huku tulikoanzia. Nianzie hapa. Baada ya hapo kwa nyuma kuna M tena mbili. Okay, naomba nikufungue macho sasa kwenye hii kuzunguka gitaa. Kama umekuwa makini umeangalia, kuna uhusiano kati ya upande wa kushoto na upande wa kulia. Kuna uhusiano. Tulisema hapa ni katikati ya gitaa. Vinavyolia hapa ni sawa na vinavyolia hapa mwanzoni, isipokuwa tofauti tu ni octave, kama vya hapa ni vizito, vya hapa ni vya hasa sauti ya juu, lakini kimuziki note ni ile ile. Ndio ile sema, hii ni zito, hii ni kali. Ndio kile kile. Kwa hiyo tukisema hapa V, tulitakiwa V yetu iwe hapa. V yetu ilitakiwa iwe hapa. Sasa haiwezekani kwa sababu kuna vingine havipo huko. Kwa hiyo hapa. Kwa hiyo tukisema M hapa, maana yake ni M iliyoko hapa. Ukiongeza M ya pili huko, ndio M iliyoko hapa. Ukienda kwenye L, ndio L iliyoko hapa. Sasa angalia, kuna nukta hapa. Ndio maana ya hizi nukta. Kuna nukta hapa na kuna nukta hapa. Kuna nukta nyingine hapa, ndio hii. Kuna hii nyingine hapa, ndio hii. Na nyingine hapa ndio ingefuata hapa. Alafu tukaja tena nukta pacha. Kwa gitaa zenye fleti 24 si inakuwepo pia nukta pacha nyingine huku mbele. Kwa hiyo jaribu kufikiria pia kuhusianisha ili uwe rahisi kwamba hapa kama kuna V, hapa kuna M. Kuna M nyingine. Baada ya M2 kwa kunafuata L kama tulivyokuwa tunaenda upande wa kulia huko.
mbele ya L kunakuwa na V mbili. Baada ya V mbili kunakuwa na M. Baada ya M kunakuwa na L mbili. Tunafika kwenye V yetu tulipokuwa tunaanzia kujifunza. Baada ya V kunakuwa na M mbili. Mambo yanaanza kujirudia tulikotokea kule. M mbili. Alafu L. V mbili. M. Unaweza ukashika kalamu yako na daftari ukaandika kwamba tunaanzia V kwenye masomo yetu, tumeanzia V. Baada ya V kunafuata M mbili. Baada ya M mbili inafuata L. Baada ya L inafuata V mbili. Baada ya V mbili unafuata M. Baada ya M ambayo ndio hii inafuata L tena mbili. Unakuwa umesharudi kwenye V. Maanake kama kungeendelea zingefuata L mbili alafu ikarudi V kama iliyoko hapa. Zingefuata L mbili karudi V kama iliyoko hapa. Andika hiyo trending ambayo nimekuambia, rudisha video yako nyuma hapo ujaribu kuiandika huo mfuatano kwamba V M mbili M mbili L V mbili M L mbili V. Tayari tumeshafika kwenye V. V M mbili L V mbili M. Aha. Nafikiri utakuwa unanielewa sasa kwa namna ambavyo nimeelezea kwa kiasi hicho kufikia hapo kwenye mfuatano wa chords zetu. Sasa katika somo linalofuata tunaanza kuizama kwenye solo yenyewe kama solo. Hapo tuko tunajifunza rhythm. Kwa hiyo kwa hivyo vyote tulivyojifunza unaweza ukatafuta wapi unataka upigie rhythm, labda yenye uzito ukataka upigie hapo. Nashukuru kwa kuwa unaendelea kunifuatilia katika channel yangu ya Robin Swinging TV. Ni kuombe tu subscribe kama bado haujasabu, lakini pia natamani kama ungeisaidia kushare kwa ndugu zako kwenye status yako. Unashare tu video zangu na utakuwa umenisupport, lakini pia utakuwa umewasaidia watu wengine. Na ikiwa unatamani kunisupport kwa kipesa, kwa namna yoyote unaweza kunisupport kwa namba yangu ya pesa ama kwa namba yangu ya account ya benki ambayo inaonekana hapo. Naamini Mungu atakubariki sana. Asante.